Mheshimiwa Rais, tangu nikiwa bunge, wewe ukiwa bungeni, tumepigia kelele sana ubalozi wa kiuchumi. Na wewe baada ya kuanza sasa kwa mwaka wa pili umeanzisha mchakato wa spidi kali, kama ambavyo unajenga SGR ya spidi kali, umeanzisha mchakato mkali katika kila eneo ili kukamilisha au kufikisha mahali safari hii ya kuikuza Tanzania kiuchumi. Diplomasia katika ulimwengu wa leo, pamoja na kazi za kawaida zile nne zilizozoeleka, lakini katika ulimwengu wa sasa diplomasia kubwa ni diplomasia ya kiuchumi. Ninakushukuru kwamba umenipeleka mahali ambapo naweza kutoa mchango wangu, nifanye kazi kwa moyo wangu wote, kwa uwezo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa nafsi zangu zote, na Mwenyezi Mungu akinisaidia niweze kutoa mchango wangu katika safari hii ya kujenga uchumi wa Tanzania, hasa Tanzania ya viwanda, Tanzania inayolenga kuingia kwenye uchumi wa kati, na yako mengi ambayo tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida mimi huwasipendi kutoa ahadi, lakini ahadi yangu kubwa ni kwamba nitatumia nguvu zangu zote kufanya yale yote ninayoweza kuyafanya kwa ajili ya taifa langu, Mwenyezi Mungu akinisaidia. Na naomba tukishirikiana na timu ya wote tulio nao, kuanzia mawaziri, katibu mkuu na wote ambao tunafanya kazi pamoja, na mimi nawaahidi ushirikiano wangu.